kupata ushindi dhidi ya Simba Ahli, lakini pia kama makocha zinapokuja mechi ngumu kama hizi, matokeo yanapokuwa kama haya, mnawaambia nini wachezaji baada ya mchezo kumalizika? Mimi nafikiri sasa tuliache kwanza mechi imeshakwisha. Technical bench ipo, wameona, watakwenda kuzungumza na wachezaji kwenye viwanja vya mazoezi. Hilo wala lina kitu. Cha kuzingatia ni nini sana kule Cairo? Eh? Cha kuzingatia ni kuhakikisha kwamba kutengeneza mikakati kuweza kupata ushindi, kwa sababu popote ushindi unapatikana. The way team yetu ilivyocheza, the way tulivyo perform, naamini kabisa chote inawezekana katika mchezo unaofuata. Kocha technically kuna ambao wamelaumu uwepo wa viungo wengi wakabaji katikati ya kiwanja, umefanya timu imenoka. Kitaalamu wewe umeliona hiyo? Zote mwalimu ni mmoja na mwenye philosophy ni mwalimu. Sisi wengine tuna washabiki. Wewe mshabiki, wewe mwalimu, wewe mshabiki, anekana na timu na kufundisha ni mwalimu. Na mwenye philosophy ni mwalimu. Lazima tuheshimu philosophy ya mwalimu. Boli umetembea. Jana boli umetembea. Kama ni percent tumepossess mpira. Eh? Eh? Kwa hiyo lazima tukubali haya ni matokeo ya mpira tu. Lakini niwahakikishieni kabisa, mwenye philosophy ya timu ni mwalimu. Kwa sisi wote tufuate mwalimu anataka nini. Mimi mtasema kwenu, mtasema ya kwenu, lakini hakuna mwalimu yoyote duniani asiyependa matokeo mazuri. Nafasi bado ipo kwa sisi. Tunayo kubwa sana na inawezekana. Salamu alaykum. Kapata dako. Asante.